Pia sisi kama players hatupendagi penalties juu unajua in penalties anything can happen. Nika unaweza kumbuka sana kama finali ya Champions League ya Chelsea versus Manchester. John Terry ilikuwa afunge Chelsea ishinde Champions League, but unfortunately ika happen hivyo. So though nimekuwa nikireflect a lot, nimekuwa na sleepless nights because na feel kama kiongozi wa kutakiwa first penalty, na in my mind na think ningefunga hiyo ya kwanza kama vile nilifunga ya Equity, maybe kungekuwa na hiyo follow up zingekuwa mzuri, but mambo yote pia naachia God anajua ni kwa nini. Yeah.